Na tukiachana na hatima ya mswada wa fedha kwingineko, ni kwamba waziri wa ardhi Alice Wahome amewatahadharisha maafisa katika ofisi ya msajili wa ardhi dhidi ya kukula hongo kutoka kwa wananchi wanaotafuta huduma katika ofisi zao. Wahome aliyesimamia ufunguzi rasmi wa ofisi za sajili ya ardhi ya Nkubu katika eneo la Imenti Kusini aliwahimiza maafisa kuwahudumia wananchi kwa bidii na uadilifu. Imenti Kusini katika kaunti ya Meru wanatarajia kupata huduma kwa urahisi kufuatia kufunguliwa rasmi kwa sajili ya ardhi ya Nkubu. Ofisi hizo zitawahudumia wakazi wa kaunti ndogo za Imenti Kusini na Igoji ambao awali walilazimika kusafiri hadi katika mji wa Meru kutafuta huduma hizo. This office will not only streamline land transactions but also empower our citizens by providing them with the necessary resources to navigate the complexities of their land ownership and management. Wahome alipokuwa kiongoza ufunguzi rasmi wa ofisi hiyo, aliwatahadharisha maafisa wa fisadi katika sajili mbalimbali za ardhi humu nchini. Tumekubaliana maneno ya ukora, wakora wa kuiba shamba, kupiganisha jamii, kupiganisha watu wetu, maofisa wetu ambaye watahusika na hiyo hongo na kitu kidogo, nasema ikome mara moja. Na wewe you are a registrar, you don't want to dare arrest Wahome. Kwa sababu mimi nikisikia ni wewe umepata, jamani nitakupeleka nyumbani, na ninaona uko 50 years ama 60, umebakisha kidogo. Wahome aliwataka wananchi kutoogopa kuripoti maafisa wa fisadi ili kurejesha hadhi ya ofisi za utumishi wa umma. Ofisi yangu ni open 24/7. Simu yangu yote wako hao wajibu wako na simu yangu. One-on-one, uniambie. Na nyinyi pia muache kuwa rahisi hivyo na pesa yenu. Umelipa serikali. Wewe umeweka serikali kwa kazi. Ile ushuru unalipa ndio tunalipa hawa maofisa. Mbona unataka kuongezea pesa ingine 2000? Sijui 3000, sijui 10,000. Kadhalika, waziri alitoa wito kwa shule kushirikiana kwa ukaribu na sajili za ardhi kuhakikisha zimekabidhiwa hati miliki za ardhi. Tengeneze list ya mashule yetu yote. Tuko na program ya schools, titles for schools, titling for schools. Haturidhishi, mtupatie hiyo, tutakubaliana vile kazi itafanywa. Kutoka eneo hilo la Nkubu, waziri Wahome alielekea huko Kadhangashini katika eneo bunge la Tharaka, kaunti ya Tharaka Nithi, ambapo alitoa hati miliki za ardhi zaidi ya 20,000. Wiki tatu iliyopita tukipeana titles, tumekuwa Baringo, tuna titles zingine tutapatiana kule Ukambani. So kazi tunafanya tuhakikishe kuwa ile jukumu ambayo tulipewa na nyinyi kama wananchi kwa kupigia kura serikali yetu, na sisi kama mimi kama PS na waziri wangu kupatiwa jukumu ya kusimamia hii ministry tunaitimiza. Nancy Okware, Darubini.